Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Nimetoka nyumbani ile mwaka 2000 nilipotoka hapa Kunduchi na hasa siliani na sijawasiliana na ndugu na mtu yoyote, na hakuna mtu ambaye anajua mimi naishi wapi. 4 years. Aha. Umeona? Unatoka Arusha sasa? Nimetoka zangu Arusha sasa, nilipanda gari la magazeti. Baada ya kuona Arusha kila kitu ni kibaya. Yaani hamna kitu poa kitachoendelea. Vitu vizuri lakini kile nilichokifuata mimi hakipo. Kwa sababu niliishi vizuri na watu kule, kwa nikawa na nilitoka vituoni nikaishi mtaani na washikaji, yani kwenye nyumba mageto nini kama hivyo. Mazingira ya Arusha nimeishi sana. Umeona? Mpaka leo nikienda Arusha ni kama nyumbani. Nilivorudi zangu town. Kuna mwanangu ambaye nishakulala kwao kama siku tatu. Lakini style ambazo nilikuwa nalala kwao ilikuwa nalala naingia ndani kipindi watu washalala. Usiku. Kwa sababu kwao mazingira fulani kwa mimi ilikuwa watu walale kwanza, alafu tunaenda tunafunguliana mlango wa nyuma, mimi ndo naingia naenda kulala kwa sababu nalala sebleni. Katikati sebleni na inabidi uamke mapema. Na sebleni pale inabidi uamke mapema. Umeona? Sasa ile kama kuna siku nilichelewa kuamka, afu mshua wake akapita akanikuta. Lakini uwezi amini ule mshua alinipokea vizuri, tukapiga story akaniuliza vitu. Emni simulie kidogo, nimeipenda. Ulilala kama kawaida. Kuna siku niliingia pale. Siku saa ngapi nakumbuka? Saa 6 kwa sababu tulikuwa Magomeni pale lango la jiji, nadhani naelewa mazingira ya pale. Watu pale saa 6 saa 7 wako macho. Kwa saa 6 sisi tuliingia ndani, alinifungulia mlango wa nyuma kama kawaida. Nikaingia. Na sebleni pale kuna mabraza zake wanalala lakini hawana noma. Umeona? Na kwanza ukiingia wengine washalala, washajisahau. Kwa mimi naingia pale nalala. Sikio bwana tumetoka zetu kule na mshikaji wangu yule, tuligonga kitu kikali sana. Usingizi ukapitiliza. Haukuachi uamke, huo utatia aibu tu. Usingizi ukapitiliza, dingi huyo hapa. Alafu dingi mwenyewe sasa. Dingi mwenyewe ni msela. Shelea. Dingi alivoniona yani kwanza zile story, kwanza nikajikuta nacheka kwamba siku zote tunahangaika kupitia kumbe fresh tu. Dingi ana hata noma. Ana noma. Akakuelewa baba. Akanielewa fresh. Kumbe mbona mnarudi usiku? Yani kaniuliza kuhusu home, mazingira nini? Wewe unatokea wapi? Nini vitu kama vile. Wewe mtoto wa nani? Unatokea wapi? Mzazi lazima akujue. Anakuweka sawa. Lakini bado roho yangu ikawa bado. Muziki. Na muziki ndo ninachotafuta. Mimi nishaenda nikaa natoka pale naenda Upanga, kuna jamaa alikuwa anaitwa J Silk, sijui kama unamfahamu. Namkumbuka. J Silk namfuata kule studio Upanga, natoka Magomeni na mguu nafika Upanga, tunakaa asubuhi mpaka ananiambia tutafanya, ngoja atoke huyu. Tutafanya. Akitoka yule atakuja mtu mwingine, ananiambia subiri atoke huyu kwanza, tutafanya. Utakuta siku inaisha, ananipa lift. Kwa sababu yuko anakaa Mwembe Chai. Ananisogeza mpaka pale, kesho uje bwana tutafanya kesho. Kwa kesho mimi asubuhi naamka tena na mguu naenda kwa JC. Kwa hiyo kando skati tamaa. Kwa hiyo ndo mazingira yakawa ndo mazingira yangu. Umeona? Mwisho wa siku nikachoka. Umeona? Kitendo cha kuchoka nikasema bwana mimi narudi zangu nyumbani. Nyumbani Zanzibar. Kweli sikio nikajipanga na mwanangu yule ambaye alikuwa anaenda kudandia kulala kwao. Akanambia mimi mwenyewe nitaka nende nikapajue kwenu. Fresh. Nakumbuka kipindi hicho kuna boti zinaitwa Aziza. Tukatoka pale nyumbani kwao mshikaji, tukaenda zetu mpaka bandarini, tuna nauli ya mtu mmoja. Nauli ya mtu mmoja tunafanya nini? Kuna wamama wana mizigo yao, unajua nyumbani Pemba wa Pemba wanavyosafirigi na mabegi yale vifurushi vingi, tukasaidia kubeba mizigo. Kwa bahati kipindi hicho hakuna yani ulinzi sio kama sasa hivi pale bandarini. Ulinzi wa kipindi hicho ulikuwa yani unaweza kuingia mbele ukapeleka mzigo ukatoka bila kitambulisho. Lakini sasa hivi huwezi kufanya hivyo. Sasa tukaingia, mimi nikalipa nauli. Mshikaji wangu yule akazama, akabeba mzigo akazama. Kenda akajibamiza chooni mpaka boti inaondoka katoka. Bwana. Katoka tumekaa sehemu fresh kwa sababu hiyo boti ni changanyikeni. Yaani huwezi kutambulika kwamba wewe umelipa wewe uja nini, haiwezekani. Tunafika Zanzibar. Tunashuka tu boti. Tunakuta posters
kwamba leo kutakuwa kuna talent show ngome kongwe. Yaani tuna sijafika home, sijafika home. Na boti kwa bahati ilifika saa 12 jioni. Kakuta kwamba leo kuna talent show ngome kongwe. Hapo hujamuogopa Mungu hapo. Umeona mipango ya Mungu ile. Kwanza mimi yani kwa Mungu kwanza nikasema yani leo yani ndio utukufu wa Mungu yani kwa nini Mungu alikukonvince uondoke siku ile? Umeona? Yani kwa nini ulipanda boti siku ile? Kwa nini nikapanda boti siku na nika force kwa sababu hata nauli ilikuwa ya mtu mmoja. Tuendele. Mimi nikashuka, tulivoshuka boti tulipokuta posters ile nikamwambia mwanangu tusiende home, unajua nina muda mrefu sana sijaenda nyumbani na hivi nilivokonda nikaenda nyumbani bi mkubwa wangu hawezi kuniruhusu leo nitoke tena. Nitoke tena. Ah ulijua. Kwa mwanangu hapa cha kufanya tumalize wenzetu hapo kwenye hiyo swala linalotendeka hapo. Tukimaliza? Tukimaliza hapo tutajua tunafanya nini. Eti kwenye hiyo swala hiyo. Sasa kutoka pale kutoka bandarini mpaka Ngome Kongwe sio mbali. Kwao tukatembea na mguu mpaka Ngome Kongwe, tukavutavuta muda mpaka muda ambao ile swala linataka muda wa show. Muda wa show umefika tukaingia ndani, niko mimi na yule mshikaji wangu. Nikamfuata MC ambaye kwa sababu ndo anapanda si unajua anaonyesha vipaji. Jaji nakumbuka alikuwa sijui ni yani kama so bizmani ni P-Funk. Kati ya watu wawili. Na yani kulikuwa kuna wasanii wa tayarishaji wa muziki wakubwa. Okay. Kwa sababu ile show iliandaliwa na Klaus. Aha. Ushanifahamu eh? Zanzibar. Na muandaji wa show alikuwa ni marehemu Ruge anatafuta vipaji. Kipindi hicho. Nimekusoma. Umenisoma eh? Mimi nikienda nikamfuata MC kwa kuomba bana na mimi naomba nionyeshe. Na uwezo naomba nionyeshe kitu changu pale. MC namkumbuka jina mpaka leo anaitwa Kakabona. Kakabona. Sijui kama unampata mshikaji. Hapana. Ujasahau jina mzazi. Sijasahau kwa sababu jibu alonipa baada ya kumuomba. Aliniambia wewe watu wamekuja hapa kwenye hii mpambano watu wamekaa kambini wiki wamefanya sijui nini lieso sijui vitu gani. Wewe uje sasa hivi umesikia lini ng'ombe akanenepa siku ya mnada? Hilo neno ndo wagali toki kwenye kichwa changu. Yaani umesikia wapi ng'ombe akanenepa siku ya mnada? Ndio ulilisikia kwa mara ya kwanza leo. Mara ya kwanza na halijanitoka mpaka leo. Hivi anamaanisha nini? Lakini baadaye ulielewa. Mshikaji kwa anatoka Kabona kama sikosei jina lake. Jamaa yule alivyoniambia vile nikamuomba akaniambia labda upande pale kama kutumbuiza lakini hupo katika mashindano. Mashindano eh. Nikamwambia sawa. Sawa hata hivyo haina neno. Nikapanda muda wangu ulivofika nikapanda boy. Nilipopanda niliimba. Unakumbuka hata ulichoimba? Kwanza yani copy za watu. Nilimba ngoma yangu. Nilimba ngoma yangu. Yaani ngoma yani sikumbuki lakini ilikuwa yako. Ilikuwa yangu. Nilimba sana. Yaani kiasi cha kwamba nilivyoimba, nilivoshuka. Nilipokuja backstage. Akaja mtu akanishika kwenye bega. Akanambia wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Haiwezekani. Huyo nageuka ndo namjua kwa marangu ya kwanza marehemu Ruge ndo namjua hapo. Ruge kakushika Ruge. Akanambia wewe ndio tulikuwa tunakutafuta kwa sababu tulishapata salamu zako kutoka kwa Chuchu. Marehemu. Chuchu marehemu. Si nilikwambia kwamba alishia kufanya ngoma Zanzibar kwa nile record kwake. Kwa Chuchu. Kwa Chuchu anajua uwezo wako. Alikuwa kipindi hicho Chuchu ana radio, ana bendi. Ile Chuchu sound. Nakumbuka. Ana radio alikuwa. Ilikuwa bado. Alikuwa na studio inaitwa Heartbeat Records. Heartbeat, sio radio. Studio Heartbeat Records nimekumbuka. Yes. Kwa hiyo nani Ruge akanambia wewe ndio tulikuwa tunakutafuta. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo mimi pale ndo nikawa mshindi wa kwanza. Wale waliobakia ambao walitakiwa kuja kushiriki ndo wakawa wa pili na kuendelea. Ushaelewa? Ila wewe ulionyesha mambo. Mimi ndo nikawa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo pale siku hiyo kwa marango ya kwanza nakamata 100,000. Eh bwana. Kwa marango ya kwanza nikapewa yani sijai kwenye maisha yangu kamata 100,000. Ruge akanihesabia chacha akaniambia kesho na kutaka uje Dar es Salaam. Ukumbuke nimefika jioni na nyumbani sijafika. Akaniambia kesho nakuhitaji uje Dar es Salaam, ukifika njoo kitega uchumi, ukifika kitega uchumi kwa mlinzi jitambulishe, mimi naitwa Ama Q Ama J kipindi hicho naitwa Ama J. Kwa hiyo mgeni wa Ruge kaambia sawa, kanipa hela, nikamwambia mwanangu hapa ina haja kwenda nyumbani. Shanifahamu eh? Nikamwambia mwanangu hapa haja kwenda nyumbani am. Kwanza tuna nauli sisi. Nauli tunayo. Tumekuja kigaigai tunaondoka kibosi. Shanifahamu eh? Yule mshikaji nika kwa sababu pale Ngome Kongwe ni ndo forodhani, kuna viti vya kama hivi lakini vya simenti.
ule usiku tukaumaliza pale pale. Yaani ule usiku tukaumaliza pale pale kwa furaha. Party. Umeona eh? Tulivomaliza, tulivofika asubuhi, tukapanda boti ya kishua, tukakaa sehemu tukaagiza chai, mayai vizuri tu. Amekamia. Baka chai na mayai. Eh. Tumetoka zetu pale. Boti imetuleta zetu mpaka da. Tumefika da moja kwa moja. Yaani nakumbuka mpaka nguo ambazo nilikuwa nimevaa siku hiyo. Nilivaa singlet ya kugeuza, kipindi hicho kuna singlet za Jordan. Mm. Unageuza ukitaka unavaa huku, ukitaka unavaa huku. Unazikumbuka hizo? Nazikumbuka. Nilivaa hiyo rangi ya kijani na nyeupe. Umeona? Alafu nikawa na pants yangu ina rangi ya mgambo, zile uniform za mgambo. Na all star chini nimekula. Shaelewa. Alafu nime yani hapo nimeshazo yani kwamba najijua mwenye hali nilikuwa nayo kwa kipindi hicho, kwa sababu ukumbuke nimetoka aso nyingi sana huko Arusha hapo sana. Kwa mimi nilipofika pale Kitega Uchumi, nilivomuelezea yule mlinzi, akaniambia ndo wewe. Ah, karibu. Alishaacha maagizo. Eh, karibu. Nikafahamishwa moja kwa moja, nikapitishwa. Nakumbuka Kitega Uchumi ilikuwa ukiingia lazima upande ngazi ndo unafika katika ofisi ya boss. Nikapandishwa juu kule, kufika boss akamuita Gerard Hando. Akamuita Gardner. Kipindi hiyo. Eh, akamuita Gardner. Akamwambia, "Hebu msikilizeni huyu kijana." Na yeye yupo, nikaambiwa niimbe. Nikaimba, ah wote akanipitisha. Pale pale akaitwa marehemu Vivian. Eh, hey, Vivian. Umeona? Akaitwa marehemu Vivian, akamwambia msikilize huyo kijana. Akanisikiliza, akasema bosi huyu uko sawa kabisa.